Hapo mwanzo, dunia ilikuwa bila umbo na utupu. Lakini kabla ya dunia, kulikuwa na mbinguni na bado ipo. Sasa hivi nimetoka mkutano wa baraza la mbinguni pamoja na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na maamuzi yangu ni sitaki mahusiano yoyote na simu ijayo ya uumbaji. Lucifer alijivuna na kiburi na akafukuzwa mara hiyo hiyo, yeye na theluthi ya mapepo wake, lakini watatu ni genge lake. Kwa jina naitwa Lucifer. Nilijeruhiwa katika anguko, lakini sasa nimerudi miguuni mwangu, na lengo langu ni kuchukua udhibiti wa kila kitu. Mimi ni mkasa na sababisha majanga kwa viumbe vyote za Mwenyezi Mungu. Sisi ni udanganyifu na uharibifu. Wakati huo huo, niliendelea na hatua yangu ya umbaji. Adamu alikuwa mtu wa kwanza. Jukumu lake la kwanza lilikuwa kuwapa wanyama majina. Simba, chui na dubu mama yangu, nyani, twiga na ndege angani. Isiyo vyema huyu mtu awe peke yake. Nani peke yake? Wanyama wote wa porini kutoka mbuga za kitaifa za Nairobi na Tsavo wamehamia hapa. Mama asili aliundwa kutunza bustani, lakini Adamu anahitaji msaidizi wa kumfaa, mwenzi wa kusaidia, mke, mtu wa kuishi naye katika maisha yake yote. Tuliumbwa tuwe babu na bibi, tuishi pamoja milele, tuzae matunda na tuone. Adamu na Eva waliundwa kwa sura yangu, kuwa na mamlaka na mamlaka yote, kuzaa matunda na kuzidisha na kuitisha dunia, kwa kuwa mustakabali wa ubinadamu utatoka kwa kuzaa. Nipe muda, tutayarejelea hayo.